والصلاة والسلام على من قضم الله قضمة من نوره وسماه محمدا وعلى آله وأصحابه أهل الهدى أما بعد ومجيب ومقوانا ولو بتنبليه لقد تتباشى taarifa tuliopewa na mwanaume aliyotoka Saidia ni kwamba ndugu yake alileta maji akakunaisha mikono, halafu yeye akaleta sinia yenye risi kitamu sana, tukatandika, halafu mimi nakunaisha mikono, tunakwenda sawa. Tukimaliza akaatuisha na kingine. Sallu ala nabi. Sallu ala nabi. Nikaona raha kusimama mwisho wa bwana hapa, kwa sababu wao ni walimu. Baada ya kutoa taaluma kubwa sana, wanataka wajue kama wanafunzi wameelewa. Mimi nimekuja kwa niaba yenu kuwafahamisha mabwana kuwa tumeelewa. Katika taarifa ambazo ni mashuhuri, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alimpelekea habari Nabii Musa, inasomeka hivi: auhallahu ila Musa, Mwenyezi Mungu alipeleka habari za utulivu kwa Nabii Musa, akamwambia: ya Musa, ewe Musa, khamsu kalimati, maneno matano, khatamtulaka biha taura, nimekamilisha taurati yako kwa maneno hayo matano. Fainamilta biha, ukiyafanyia kazi maneno hayo matano, namba hata elimu kule, elimu yote iliyokuwa ndani ya taurati itakufaa. Kwa ila kama usipoyafanyia kazi maneno matano hayo, lamyanfauka sheiku minhu, utonufaika na chochote kutoka katika taurati. Alikula kamwambia la kwanza kabisa, kunuwatikan birizki limadhumunia madamati khazaili mamruatan wa khazaili mamruatun la tamfadu abada. Na kutaka Musa uwe mwenye imani iliyokamilika juu ya riziki ambazo Mungu wako amekupangia, muda wote ambao hazina zangu zimejaa na hazina zangu zimejaa na haziishi milele. Mabwana, mzee wetu alitoka hapa sasa hivi alisema yule bwana alitokea misingi ya namna ya watu kuwa sawa, yeye akaja akajenga juu yake jengo la ganaye. Sisi leo ukiona mijisetipako Mungu kakupa milioni 50 60, kwa mbali kabisa salamu anaiona mkono wako, ee bwana, salamu alaikum, niko hapa tajiri napita, kila utakayemwona barabarani, ee bwana, napita nakwenda kula kuku hotelini. Sasa vikifirisika vile vishilingi vako ukawa sasa hata shilingi 500 huna, unamunia kila mtu damu ya Mungu. Kwa nini kakufirisi? Na zangine umefirisika, wala Mungu hausiki, kwa sababu ya ujuzi wako wa maasababu min musibati wa bima kasabat aydikum, yanayokupateni katika misiba ya ile ni kwa sababu ya chungo na mikono yenu wenye wayaafu an kathiri. Tena hapo mshasamehewa mengi, saa ingine ilikuwa mfe kabisa. Kwa hiyo akajengewa tabia ya kuwa na imani juu ya Mungu anapowapangia taratibu za maisha yao, kwa kikubwa na kidogo, kingi na kichache, katika neema wanatakiwa wawe na imani kwamba anayefanya hivyo nani? Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Watania akamwambia la pili, la takhafanna dha sultani, maadama sultani, wa sultani dalilu la yazuru abada. Umeona tari
Mungu anamwambia nabii Musa, usiogope mtu yoyote, mwenye mamlaka yake yoyote, muda wote nitakapokuwa mimi niko na ninayo mamlaka, na mamlaka yangu hayaondoki milele, yako ya kudumu. Huyo Bwana mwenye mamlaka anayekutisha, usimwogope, kwa sababu mamlaka yake ni yenye kuondoka. Mimi ya kwangu yapo, hayaondoki milele. Ndio maana akakwambia yule bwana, mwanaume yule alipofungwa, Sheikh Abdul Aziz Al-Amali alikumta nini kokogelezana Asomali, si ndio Maulana? Ilipopita Somali, kichwa chenu kikitabuliwa kuzo chini, mawe yale yaliyoshikilia yalikuwa na ndoa moja moja, ili mufwe. Kwa sababu mtu mmoja tu anasika, nani? Wali wa Mwenyezi Mungu, sawa? Hapo unajifunza nini? Kwamba salama ya watu duniani inategemea kuwepo watu safi. Shafahamu, akiwepo mtu safi mahala, anakuwa amani ya mtu mzima, au saingine nchi nzima, au wakati mwingine mpaka dunia nzima. Kwa sababu ya mtu mmoja, wakuzi wengine wote watafanya usafi wao, Mungu akubilie. Kwa sababu tu kuna jamaa mmoja tu katika hiyo dunia, anamwambia Mungu ya nabii, endelea kuwa mpole. Kwa hiyo huyo akishafika stage hiyo, huyo haogopi mfalme yoyote duniani kwa mamlaka yake yoyote, kwa maana anajua huyu jamaa na mimi yule yuko mfalme mkuu ambaye mamlaka yake hayatanguki. Watalita ya tatu, akamwambia Mungu na Nabii Musa, akamwambia ya tatu, la tara aiba, la tara aiba ghairika, usije ukaiona aibu ya mtu mwingine yeyote asiyekuwa wewe mwenyewe. Sawa, maadamu afika aibu, maadamu wewe na wewe unayo aibu, basi kama usije ukaiona aibu ya mtu yeyote katika maisha yako, maadamu wewe unayo aibu. Na kama mijicho yako nimekupa sana inataka ione aibu, basi aibu ya kwanza ya kuona kwa mijicho yako ni ya kwako. Wala hapo na mja yoyote wa Mwenyezi Mungu, la yahalu min aibin abada, hatowacha kamwe maisha yake yote kuwa na aibu. Kwa hiyo kama unataka kujishughulisha na aibu, wewe unazo aibu za kwako, jishughulishe na za kwako. Usije ukahangaika na aibu ya mtu hata moja, na mtu wenyewe hata mmoja. Salia Mtume wadani ya nne, akamwambia la tada muharabata sheitani, usiache vita na sheitani. Maadamu roho kafijasalika, mda wote roho yako iko ndani ya mwili wako, usiache vita na nani? Na sheitani. Fa innahu la yad'u muharabataka abada, kwa sababu kama wewe utaacha kumpiga vita, lakini sheitani yeye hatoacha kukupiga vita wewe milele. Ya tano, wala hamza, akamwambia ya tano, la ta'man makri, la ta'man makri, usijiaminishe kabisa na visa vangu mimi Mungu wako. Na visa hata ungekuwa rafiki yangu vipi, usijipe matumaini kwamba maadamu ya mimi marafiki, basi ndio tayari tumelalia. Kani wasiwasi saa zote, shari ukikukucha mpaka asubuhi, asubuhi ilia mpaka jioni, halafu kaa ukiwa na wasiwasi saa zote, sijui rafiki yangu huyu bado tunaelewana au kisha nigeuka. Hata atana nafsa kafijani, mpaka ukikukucha siku moja wewe uko pepoli tayari, kidogo utakuwa na nini na matumaini, lakini atatoa tena hamasa wafijannati asaba adamu ma asaba, lakini hukoko peponi, yaani mkuta babako Adamu yaliyomkuta huko, acha huko sinyamini.
anasema hivi, hivi vipengele kuandika. Ametajwa almarhum Maulana Sheikh Muhammad Nasir Abdulqadir Al-Qadri. Lau kama sio kuwa kipengele kimoja baada ya chengine katika hivi alijifanya ndio kipando chake, ili kila anapokuja ichule na kuangalia hatua moja baada ya nyingine ya maisha yake. Hangekuwa mtu wa kugawa watu namna hii, wakawa wanajishughulisha na sera zake. Tuko hiyo tu ila kazifanyia kazi. Sasa tumelipa dania na tija yake duniani anatajwa, na inshallah ahya ni mwenye kurehemewa. Sisi hatuwezi kuwa watu wa kuwa dhana kwa sababu ya kuwa tunamtajia sana kwa kipandisho ya Muhammad. Tutakuwa wakubadana kama tukielewa ni nini kilichotupitisha hapa salama, ili na sisi ni aliyopita. Sawa, watu wanatafuta nini? Nyayo. Sawa, Maulana alipita hapa, shehe hakuwa mwalimu kwa sababu ya kuingia watu, ndio. Sasa kama wewe saa zote ni kupea ya watu wamefika zipu, lakini mpaka washikilie, lakini kwa sababu tunyeshe mulima sema hame nato basi kuna aslasi wana wewe mwoto tabia yako hiyo kufundishwa na Sheikh Muhammad, hii kufundishwa na mjomba wako Iblisi, na kufahamu kutangika sisi baada hapa ni masala ya matendo. Sasa tuko kwenye mwanzo wa nini wa matendo. Tazkira tuna wajia, ndiyo ni kitu kinashani kupo kwa Mwenyezi. Wataja tani kwa sifanduri mawali. Hiyo sifanduri ya sifu wataja wewe hawajali, wanataja na malaika. Sawa, mtu akisha kuwa mwuzaki, wewe wa msiki wa au mkatae. Wala hana shida, na hali visifa bako, visifa kwa mtu mchafu. Sawa, anataja na gumbu atakatifu sana mtikuli. Malaika wote, malo hali wote, majini wa chamu wote, na kila kinini aliye sana, wote. Sawa, tunapowataja hivi tunatafuta sio bana wao. Sawa, ile sababu tu. Sawa, kwamba Mungu aone kwamba kilibana pamoja na tope lake, lakini anawajua mtoke shepas. Sipendi mtu mzuri ataje na wimbo na nini kama hivi. Kwa malaika achukue bomba kwa mbali kabisa, maana unaanguka sio. Sawa, ukitagaza, ukitagaza. Sawa, ukitagaza. Umejelewa ule uchafu wako. Kwa taratibu mtuma kabisa unakwenda unakwenda na mabaya. Hata hiyo wako maili yoyo, lakini Mungu amejimanga kati yao na wao. Unakwenda kwa njia hiyo. Ndio. Wametokea peponi na inshallah nao utatokea. Kwani sisi ni wachafu kuliko ni ule Mungu wa Ashabu al-Kahfi. Eh? Ashabu al-Kahfi sinazoma habari zao. Sipalikuwa na Mungu pale. Sawa? Yule Mungu mpaka sasa amehakikiwa kihadithi kitarehe kwamba atakwenda peponi. Kwanza duniani kwenda peponi, na baada ya yeye mpaka kiama kitasimama, na inshallah watu watakufuriwa wahesabiwe. Hakuna mtu mwingine atakaye kuwa shahidi tena, kuwa shahidi ushahidi wake kaumala, kwa sababu ya kufuata watu wema. Sio Mungu kaona kuanzia leo Mungu wewe sio najisi tena, wewe Mungu apetia na kuenda kuwa naendelea kuwa naishi mama angu alomza naishi baba ako naishi kia wana kuwelezi. Lakini wewe pekia kwa sababu gani sio kubaki la ulia. Sawa, amewafuata watu wema ni sawa. Haya tutahikia haya kama kweli roho yake ni sawa. Sasa sisi tunagombea hiyo na nafasi kule judge nafasi hiyo. Sawa, madamu kitu hili inatutegana na hizo kumasi na kumbe hilo lekinatua na kwa kikuwa sawa kwa ni kitu hili. Maadamu ya wakwaja wachia Mungu tu, Mungu akamfanya zafi na sasa atakaa nao peponi. Sisi na sisi kwa kuwaiga wachia Mungu, kuwaiga. Unaelewa? Unajua kuiga. Kuiga manake walichofanya vizuri wao. Wewe unajitahidi kwani hata nikiandika Mungu ataelewa sasa. Lakini sio ugai. Mfano wa mfanya biashara mkubwa sana. Sawa? Unaona? Baba yako kaacha milioni mengi. Sasa baada ya kuondoka wewe kuendelea hiyo biashara, sawa? Kuzalishi, unakula kwa fujo kabisa, lakini unakutana na baba yako alikuwa nani? Baba baada ya mwaka mmoja afia Mungu hakuna mtu risika kwa wewe. Tumeelewa? Kwa hiyo acha Maulana Sheikh Muhammad. Sisi tunaanzia pale tunazalisha, si ndio? Sheikh alitupa aurat za kufanya. Ndio tabia njema alikuwa akizungumza ndugu yetu. Sawa? Kwamba tabia njema ya mtoto ni kuwa mtiifu.
wake mtoto mjifu ni vile alivyoambiwa na mzee wake, mimi nakwenda chini ya nyumba. So kumwa ndani na TV na nini na nini, wewe usiibe. Sasa huyu hata kutoka kwenda kuzurura, sio ndio? Kwa sisi kuchunga nyumba ni kazi aliyochachia shehe wetu, kwamba kila kitu kiza alipokiacha aje akutane na sisi, si ya jamaa kwa vile vile au kile boreka kuliko kile alipokiacha hata tusifu kwamba niliacha mzee wa aina hii la sana. Baada ya zile alimu wangu, sasa watu baada ya kuona shehe wao kafa wanafanya mtu 20 20. Sasa so, mtume yuko 50 50. Isitifani na kina. Hapo siku chenga alikuta nuru tu kwenye uwanja, anasema kumbe watoto walielewa. Sawa, mimi nakumbuka. Maana kuna tatizo la mtu kujifanya anacheka wakati tunaongea. Ndipo alipokuwa shehe wetu akizungumza, watu wote wao ni mapenja. Pia mtu halali wa sana. So wale wanacheka. Lakini nimekula na sija gani kutoka kwenye maneno yake yule pale. Ndio maana mtume. Tunaelewa? Mimi nakumbuka kuna mtu alikuja yule pale asijinga kwa kwanza kaja upanga asimtaje. Lakini gari akamshakia shati matatu. Baba hali yangu mbaya sana. Kabla hajaanza sika pale. Mirani hamfanyi. Tamkaisha. Mirani hamfanyi, nasema zile ndani ya kila. Hamfanyi. Mimi kazi tu kwa sababu ya kushinda hapa nilipo mimi. Mmeniangalia. Sawa. Kuko kushinda mmeniangalia. Ndio hizo tumeni. Nilisema kila mtu aseme yeye ndiye hidala. Asikose ardhi. Amfanyie bwana mtu. Asikoti mara 500 huyu akiwa mjibu afanye kijibali, asikoti mara 100 yote hamfanyi, lakini kuta lazima mnazunguka hapa mnaniangalia kumi mzuri mnanifanyia. Kwa hiyo kafanya nini? Kafanya nini bila ndio bwana akanyika kaondo. Mungu bali ni mwezi mmoja baadaye bwana yule karudi kulalamika kwamba shida zake hazijesha nikiwa nipo. Shehe Ali akubali basi. Akamuuliza ni nani unafanya? Akamwambia ninafanya. Akamuuliza unafanya nini ndio? Akasema hizo si ndio? Akamwambia ni nani ndio basi msijui ndio tutalia. Nikaanza nyumbani kafunga mlango nikakaa, nikawa nasema miradi, miradi. Miradi. Yaani sasa hapo jenga sawa. Lakini pia sikuona kasirika uzuri. Alinyamaza kimya. Akasema fatia. Maana yake sasa huku ni marekebo na papo ya leo sio. Kwa hiyo fatia. Sawa. Yaani shehe Miradi alizompa yeye. Akaenda nyumbani kufunga mlango akakaa pale anasema Miradi, Miradi. Miradi, Miradi. Miradi. Sasa kwa nini asingeuliza basi? Sasa na sisi tunaweza tukawa na namna hiyo. Sawa. Sitaki hiyo namna hiyo. Na inshallah Mungu akusaidie. Ileka kitu la chote sio ni kufanya kazi. Ukifanya kazi maana ni kwamba Mungu anajua tuna makosa. Lakini mnaingia wapi kwenye ule mshahidi? Alisema fata shaba tu ili lam yakun kumitra. Sawa. Hawa wana walotaja ni waheshimiwa. Kufanya kama wao 100% ndio ndio. Lakini kufanya mjie ni kufanya ni nani Mungu? Sawa. Sijua. Tuwe tumeelewa maneno, sio tu kusikia. Tunaelewa?
kusikia na kuelewa. Mimi nataka leo tunafanyaje? Tumeelewa juza pia unamwambia bwana mbiaje? Kama tunabidi kimoja wiki au wiki hapa. Naambia juzi. Kama tunabidi kimoja. Kwa kuja wazungu wameleta msaada. Sawa? Lakini wanataka mkalimani wa kuunganisha na wanakijiji. Ndio. Hapo ni nani anamwona kioga na elimu hii? Walipo nani wanakijiji? Wakamuuliza bwana mwendetu unakijua kizungu? Ili utusaidie kukomunikate na watu. Akasema kizungu. Ah, utakiasha. Hakuna kizungu chochote usichojua. Ndio basi njoo. Akaleta bwana. Akakuta wazungu wamekaa mahala. Wanayo mtoto mdogo. Wakamuuliza hapa na sasa wale mabwana tunataka ufanye mawasiliano nao kwambia akasema sasa wale haina haja kwenda kule wale wako mnaona wale wanaitwa watu kizungu kingine kidogo ni kile kinachosumbua ili ili ni leo tu basi hapa sisi ni kitabu ya sala ndio maana sisi na leo ni mbali katika jumla ya kitabu cha watu mbali alimwambia mwandishi wangu aina anaye lakini maneno anayosema yeye ili hivi usitokao nitolea macho kuniangalia nikadhani tunaelewana kumbe mnarudi kingine kabisa kichwani alimwambia ili sasa rewani pakabili shughuli wakubili masbara za bisha na atirika wali alhajna na watarika ila kuhairi hata la anaka nabriyata ila auladaha bihitoa majija mjalani sijani mpaka upate za mtu huyo mnaka najua saindani kwa mkumana kutu angile unakumbia ya nacheka ishe ishe chakamani ishe ishe sasa umanite mambie umelewa nilicho ongea ndo utasikia manubi miajia wa kapsa kwa hiyo hali unabizali nikabla mamba kwani alimambia manakuni kapila sikia ungea nayo chochote kalisha matako yako kwenye hali ni sawa sawa nyoni kalabisa taso sawa waka mtuwe ya mato ilza rewani pakabili chuboni na takama tako yako ya kari kwenye hali ni shuhuni wakubili mazubaya tabisha na zika na kamata kalamu mwabido ya mbako ni hakikishi waja ala hali ya rewantaika ila kuhayi mwani za macho yako sasa ndiyo kumilina hiyo ni nini sawa ili nitakapo umaga vitu za ina hali ya nazima muna nitakapo umaga vitu uwelewe naongea nini ufamile kazi unaelewa sasa sisi pia tapchele tumemwona kama kikafiri kwa makisema hehehehe alikuwa wali mkua sana umenitini ulito wali mkudogo wali mana kama ni mtoto mkwenye beza za hii kaondoka wewe niwe ina ili kiasi kiani kwa mwenye anote alote baba ndo mada mwini salamu wali salamu wali I don't know if you're going to be able to do this anymore.
Thank you.
Roya anna Umar
رضي الله تعالى عنه كان في منى وهو على منبر فقال: يا معشر المسلمين، فهل منكم احد من قرن؟ عمر بن الخطاب انا اريد ان وقت معشر الاسلام كنا مجرد هم على تقاتلني. فقام شيوخ القرن فقالوا لشيخ وجه القرن وقسم ها هنا يا امير المؤمنين، سيسمك هم يا امير المؤمنين. فقال عمر عمر قسمته: فهل منكم احد من اسمه ليس جاهل قرن يكون مجاوين وغير لكم ليس وهو قرن المؤمنين يا امير المؤمنين؟ لا نعرف احدا الا رجلا لا يعرف احد ولا يعرف احد لا يعرف احدا ولا يعرف احد. على النبي فقال عمر: هذا هو الذي اعنيه ونكسره من التعبير. فاذا عدتم الى قرن فتقولوني تتبعوا قرني فبلغوه السلام من شكل الاطفال، فقولوا ان امير المؤمنين عمر بن الخطاب يبلغ عليك السلام ويبلغ عليك السلام رسول الله صلى الله عليه وسلم. وامير المؤمنين عمر انا كنت سلام بمقدامي وانا كنت سلام بمقدام محمد صلى الله عليه وسلم. Katika pale kuna mtu mmoja anaitwa Haram bin Ayyan, anasikia vilevile Umar bin Khattab radhiallahu ta'ala anhu. Akatoka Haram bin Ayyan akakula safari mpaka katika mji wa Kufa maeneo ya Iran, anamtafuta kuhusu kati huyu ambaye wanazoda chizi kumbe ametajwa na Amiri Muminini na ametajwa na Mtume Muhammadi sallallahu alaihi wasallam. Hawa ndiyo mfano wa hawawenyeshaaaliyekiotaka kauli wanaonekana sinokosichoko mbele ya mambo ya watu, wanaonekana ni madaruweshi ambao kazi yao wao ni kukaana kutakasiri na kadhalika. Alipofika Haram bin Ayyan anamlilia salamu nisipaze salamu alaika ya mwisho mkarni uwezi mkarni na mwiku wa alaika salamu ya Haram bin Ayyan. Subhanallah, anamjibu kwa kumpenda imani. Haram bin Ayyan anasema: ya mwisho akaambia alamani alabudu lkhabir, amelipa mimi anaoweo mjuzi wa kwelikweli na mtu wa habari. Akapewa sindani yoyo kuisha moja, anaambia roho za Waislamu zinapigana kama sisi tunaisha. Anaambia nafsi yangu imeinua nafsi yako ikalitoa jina lako pale nafsi yangu ilivyozungumza na nafsi yako paneio, kwa sababu Islamu wanapendana kwa roho zao. Mzee Islamu unapata mfano wa watu ambao Mungu shaka kujalie lakini kwa mapenzi si kama kukaa tukawakumbukaasi. Bwana mwingine anaitwa Rabia bin Abi Haitham, na yeye akamtafuta Mwenyezi Mungu, anakisimulia aliyoshuhudia yale ambayo ndugu yangu hapa amesema na kuhimiza. Anasema: fa wajadtuhu kad salla subha, nikamkuta pahala amemaliza swala ya subha. Fantazartu hatta yahtima zake falamma ntahakumaliza makama akasimama kukala kusali akaanza kusali hata dakhala dhuhuri ikaingia dhuhuri, alipomaliza dhuhuri akaendelea kusali mpaka asiri, ilipofika asiri akaendelea kusali. Anasema
kuna mkubwa inshallah pengine atakuwa tunapata kuongea naye. Alipomaliza kuzungumza alipoanza mama kutafisha akasema msikii ile ile baada yake. Akawaanisha kwamba sisi si api kwa hiyo. Lakini kama sababu kwa watu ambao wanaonekana sababu si chote mbele ya macho yao lakini wanapenda kuwa mbele ya Mungu Subhanahu wa ta'ala kama ni namna ya kusema. Wamanto wanaharo ni hajani akamunja wa kutikuwa na Umar ukipaka na pasika kumbele alipokwenda kwa Umar kumafamu alipomsalimia Umar alimwambia hakika Mtume sallallahu alaihi wasallam amenipa habari zako wewe kwamba wewe ulikuwa na maradhi ukaomba Mwenyezimungu akuondoshee na Mwenyezimungu akakuondoshea ukaomba Mwenyezimungu akurudishie wewe sio Yesu mfalme ambaye umejua Mtume sallallahu alaihi wasallam uwezo na sadaa alisema wewe ni Umar mwana kwa habari hii itakuwa wewe ni Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam لأنه كان هذا سر كان هذا سر بيني وبين الله بيني وبين سيدك وبين منك وبين سيدك وبين عليه وين لا يقطعني إلى شكل الدنيا بيني وبين محمد صلى الله عليه وسلم صلى الله عليه وسلم وعند المتعلمين المنصور من هذا الباب مشاكل إن شاء الله نوبا لنسيدي يدي kwa sababu kwa maana kama kusanyiki ni kusanyiki ambayo inaendeleza kile cha Mungu miongoni mwa faida kubwa kutokana na kile cha Mungu ni sura ya 55 kwa sababu katika mashaka ya mara kwa mara katika nchi ni mtu wala kama ni azkura amanu wa tahawu na fatahna alayhi barakatu min as-samaa'i wa ma'a na ni kwa watu wote wa kamcha Mwenyezi Mungu kweli kweli na wakawaamini Mwenyezi Mungu Thank you.
ni kazi za kuona ni nabii na sema tu na nabii ni kwa Mungu. Sema tu ni kwa Mungu na Mungu ni kwa Mungu. Kwa Mungu ni kwa Mungu. Mungu ni kwa Mungu. Alafu jana tulikuwa tunaendelea na makundi ya watu wa daraja ambao si wao ni hivi kuona. Wewe sema mtu na yeye ni mtu wa Mungu. Ni mtu wa shule. Thank you.